Yeah.
hapo ndo mko anaendea pesa ya kwenda kusoma hivi. Okay. Kale kwa kale kasoma tunaona pale. So then I bought this one. Wamefika St. Martin. Wapi nduru ya kuwakaribisha kwa vijana watoto wewe. Asante sana. Tutakuwa tunafahamisha majina yao sasa hivi. Wacha wafike kwanza watulie. Wameongozwa na Ndindi Nyoro mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa na kikosi yako. Karibuni sana St. Martin the post hapa Kidimani Tala. We celebrate you, we love you. Tumekuja hapa tuone watoto wetu wakihitimu. Na yawa washasimama mbele hapa, umefika the right time. Karibuni sana, mjihisi mko nyumbani. Enda kama kae vya ndito cha ni na zawadi nduru shanga vigelegele za wageni wetu wewe. Asante sana hapo mbele mtanisaidia tupate space vizuri ya waheshimiwa tafadhali. DJ nipacheka ngoma, nipacheka ngoma chini ya maji kidogo kidogo tuka ngoma tu watoto wa kibambe tafadhali. Yeah.